kelele. Kuku zangu watu wanaiba huko. Wapi hapo? Kuku zangu zinaibwa huko. Aje aje aje. Ah? Ungepiga polisi. Serikali janipa security ya kuku. Ah. Ah. Logo namba ya watu. Eh? Nataka wakuja wanipe security. Kuku zangu zinaibwa huko. Sasa kipige nduru ndio watu wakuje. Kuna wale wanapewa security ya kuku. Oh. Tufanyaje sasa tunisaidie? Sasa mimi niko na simu hapa, sikipigie polisi. Hebu jaribu kupiga. Na namba yao. Harakisha. Unajua namba yao? Hebu nikuandikie namba. Mimi si tu unajua nimetoka huko chini mbio na shindo. Eh. Serikali ndio inanipa security kwa kuku mimi. Eh. Eh. Hello. Hello. Hey, afande.